Karibu Tawido Online TV, na leo tupo mtaa wa Manzese, uwanja wa ofisi, ambapo tumekuja kumuona dada yetu Angela aliyepitia ukatili wa kijinsia kwa kumwagiwa asidi au tindikali, na huku ndo mazingira ya nyumba ambayo yeye anaishi. Kama tunavyoona, tunaanzia hapa, haya ndo mazingira ambayo tumeweza kukaribishwa na yeye anaishi huku, kama mnavyoona mazingira yenyewe yalivyo, ambapo dada Angela ameweza kutukaribisha. Dada Angela, hodi. Dada Angela, tunaona leo tumekaribia kwako na tumeweza kufika. Karibuni. Asante. Tunaweza tukatuongoza kujua tunaelekea chumba kipi? Jamani wa Tanzania, kama mnavyoona, haya ndio mazingira ya dada Angela anapokaa, na leo tumekuja kumtembelea kwa sababu kwa yeye kupitia tukio la ukatili wa kijinsia kwa kuchomwa kisu na mpenzi wake au mzazi mwenzake, pamoja na kumwagiwa tindikali maeneo ya mkononi lakini pia mgongoni. Hapa tunaelekea ndani ili kuweza kumsikiliza dada Angela na apate kutupa kisa mkasa, ni nini kilitokea, lakini ni hatua gani zimechukuliwa kwa mtuhumiwa mpaka sasa. Dada Angela, karibu, nikaribie ndani. Hapa ndo, jamani wa Tanzania, kama mnavyoona, haya ndo mazingira ya dada Angela, lakini hapa pia sio kwake, ameweza kuhifadhiwa na rafiki yake baada ya yeye kupata mwasaibu na mwanaume wake kumfukuza yeye pamoja na mtoto. Hivyo rafiki yake akaamua kumpa kama hifadhi. Kwa hiyo ni sawa sawa na dada Angela hana mahali pa kuishi yeye pamoja na kijana wake. Miezi 10 na bado ananyonya, ni mdogo sana, lakini mwanaume huyu ameweza kwanza kumkatili dada Angela, lakini akaona haitoshi, akaamua kumfukuza yeye na hichi na huyu mtoto, wakati mtoto angali bado anaonekana ni mtoto mdogo. Dada Angela ametaka kutupa fursa na kutuonyesha mahali ambapo yeye anaishi, na kama tunavyoona, hii ndio sehemu ambayo dada Angela analala, yeye na mwanaye, lakini na rafiki yake ambaye ameweza kumstiri na kumpa hifadhi. Kwa hiyo dada Angela hana makazi. Kwa kama tunavyoona, haya ndio makazi ambayo dada Angela anaishi. Dada Angela, umepewa hifadhi hapa kwa muda gani? Kaniambia tu nikae. Toka umefika hapa, yani toka tukio limetokea, ni muda gani? Na wiki karibia nne. Wiki ya nne. Basi tunaona dada Angela hapa, kama mnavyoona, Tanzania, hii ndio sehemu ambayo wanaweza kumzika yeye na mtoto, lakini mazingira mnayaona hali kadhalika yalivyo, kwamba si mazingira mazuri, hasa tukiangalia kwa upande wa mtoto. Ni mazingira ambayo kidogo ni hatarishi, kama mnavyoona hapo kwenye paa nyaya zimetokeza na